nimefikiri, nimefurahi kufika hapa siku ya leo kuambia watu ya Vihiga vile nilifanya uamuzi, nikaacha kutusi baba, nimenona, nimeongeza kilo 12. Vile nilikuwa nikitukana baba, bibi yangu alikuwa akitengeneza chai ile ya usiku ambaye wao tunakunywa wakati watoto wamelala, nilikuwa nakunywa vikombe moja moja. Vile niliwaja kutusi baba, sikizi nakunywa vikombe tatu tatu. Enyi ndugu sikizeni, niwaambie ukweli wa mambo vile ulivyo. Gacheta akaja mbele, akaanza kuleta fujo. Wana Afrika wamekata kata, wote wanasema he baba aende Afrika, aende kule yu ajenge uchumi wa Afrika. Mungu awabariki sana. Asante honorable Didmus. Hata mmeona sasa, amenona kweli si kweli? Honorable Wangwe,